Ikolomani, Kakamega County have raised concerns over the escalating cases of cattle theft in the area. The cattle thieves are said to have started a new trend of stealing cows and slaughtering them behind closed doors. According to the locals, the slaughtered animals are then ferried to the market. The residents are now pointing an accusing finger to scores of unemployed area youth. They are, however, calling on the government to step up security in the area. Sikujua kwamba ni ng'ombe imechinjwa ndani, nilijua ni damu ya mtu. Akatoka kwenye dirisha akaja kwa mlango akaniambia hii ni ng'ombe imechinjwa. Nikamuuliza sio mtu, akaniambia hapana, ni ng'ombe. Akaniambia sasa hii ni police case, ni kitu utafanya, nenda ukapige ripoti. Nikadhibitisha ni ng'ombe wangu. Nimeshangaa sana na nataka niseme hivi, wizi katika ili eneo letu la Shisiru na Shibuli iko juu sana. Mani watoto wetu wafanye tu kazi, hata bibarua wawache kutuibia wa mama. Tunashangaa ikiwa tuko na area chief, area assistant chief wako, mpaka hata wazee wa vijiji wako, mbona hawawezi kuitisha hata mkutano waseme ya kwamba ng'ombe zinaibiwa, tunataka tujue ni wakina nani? Kwa sababu huenda ni vijana wetu tu, watoto wetu wenye sisi tumesaa ndio wameanza hii tabia.